Shalom mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Ninafuraha sana mwana wa Mungu kukaribisha tena katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Singing in the Spirit. Kipindi ambacho siku zote kinakufunulia uzuri wa Roho Mtakatifu na karama zake, kama ambavyo ilitanguliwa kunenwa na manabii waliotangulia kuwa hakika wana na ukuhani wa kifalme tunaishi na kutembea katika majira haya ya Roho Mtakatifu na karama zake, kama ambavyo sisi nasi ni mashahidi wa neno hili la Mungu Baba. Mwana wa Mungu, siku ya leo ninaomba mkaribishe mwenzako sana kabisa, kwamba tuko tayari kwa ajili ya kuendelea kujifunza na kuendelea kumshukuru Bwana. Siku ya leo ningependa kuomba pamoja na wewe, lakini pia kuimba pamoja na wewe, mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Tutasoma neno kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 45 mstari wa kwanza tu. Neno la Bwana linasema, moyo wangu umefurika kwa neno jema. Mimi nasema niliyomfanyizia mfalme, ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Haleluya, mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Huyu ni mfalme Daudi, anasema kwamba moyo wangu umefurika kwa neno jema. Kama sisi ilivyo wana wa Mungu, wana na ukuhani wa kifalme, sisi mioyo yetu imefurikwa kwa neno jema. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ndiye ushuhuda na shuhuda ndani ya mioyo yetu, na Roho Mtakatifu analishuhudia ndani yetu kwamba hakika sisi ni wana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Na hivyo sisi ndani ya mioyo yetu tumefurikwa na neno jema ambalo ni neno la ufalme, neno la Mungu Baba katika Kristo Yesu. Lakini pia anasema, mimi nasema niliyomfanyizia mfalme, ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Ulimi wako mwana wa Mungu ni kalamu ya mwandishi stadi. Kwa nini ulimi wako anauita kalamu ya mwandishi stadi? Tukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 34 inatuambia kwamba kile kilichoujaza moyo wako ndicho kinachokutoka. Lakini pia mwana wa Mungu, unajua kwamba tukisoma katika Zaburi hiyo 103 mstari wa 5 katika tafsiri ya NKJV inasema kwamba who satisfies your mouth with the good things, so that Bwana amekijaza kinywa chako kwa maneno mazuri, na kwamba anaurejeza ujana wako kama tai. Mungu ni mwaminifu sana. Mwana wa Mungu, tunakwenda kutumia vinywa vyetu kwa ajili ya kutamka kile kilichoujaza moyo wako, na kama ambavyo tumesema kwamba mioyo yetu imefurikwa na neno jema na jambo jema ambalo Bwana ametufanyia ndani yetu kupitia Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalabani. Mwana wa Mungu, ningependa sana siku ya leo tuingie katika maombi. Moyo wako uko tayari? Endelea kubudika mbele za Mungu Baba kwa maneno ambayo unasikia ndani ya kinywa chako. Kwa nini? Kwa sababu ulimi wako ni kalamu ya mwandishi stadi. Your tongue, my tongue is the pen of a ready writer. I want you to write your destiny. I want you to write your history. I want you to write everything that you want to write in your life. God has already given you the tongue, kwamba ulimi wako ni kalamu ya mwandishi stadi. What do you want to see in your life? You declare that through your tongue. Use your tongue to declare life. Speak life katika kila eneo la maisha yako. Katika siku ya leo tunapokwenda kumshangilia Bwana na mfalme wa falme, Bwana wa majeshi na amani, mwana wa Mungu, endelea kutumia kinywa chako mahali popote ulipo, mahali popote unaponitazama. Endelea kumwadhimisha mfalme wa falme kwa maneno ya kinywa chako, kwa sababu ulimi wako ni kalamu ya mwandishi stadi. Rikarabashiketelebrakhasanderebobobo rikashakarabasiketa marandoroboshikata ya masulede baradabakaradadadadadadabo. Endelea kutumia kinywa chako kwa sababu ulimi wako ni kalamu ya mwandishi stadi. Speak in tongues, speak in tongues, sing in the spirit. Rikarabababababo siyelelelelelelelelebo shilelelelelelelebo rikasirelelelelelelebo shiana maradabasiketeriararararararabo leke sirarararararabo shiketeria maradabasiketea haliko zilelelelelelelebo shiketa ya masuride keria baradaba liko sikarana marinde kelelelelelelelebo halikasi arararararabo. Let the communication of your faith becomes effectual as you acknowledge those good things which is in you, which is in Christ Jesus.
harakali de barada bashire bo liko sarada bakaya shire bo. Mfalme tunakuabudu, Mfalme tunakutukuza through our tongues, with our mouth, because you have filled our hearts with the good things so that we can worship you in spirit and in truth. Likaraba shire bo la kaza karaba ba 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 bo likosia na marine keri araba shire bo likasiketira na marida basiketeri abashire bo hasikara baba bo siketira bo likosikeri amashire bo la sikara baba baba baba. Worship with me, worship with me. Let's worship the King of Kings, because he is worthy of your worship. He is worthy of your praise. He is worthy. He is worthy. He is worthy. He is worthy. Worship him with the sacrifice of your mouth, with the sacrifice. Likaraba shile la sakatara ba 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 ba. Thank you, Father, for the gift of speaking in tongues. Thank you, Holy Spirit, for all the gifts that you have bestowed unto us freely, so that we can worship the King of Kings. Likarada ba shile liko sikelia marada ba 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 ba. Liko sile boshi kalia na ba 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 liko sia barada ba shekelia barada bo liko sikelia bashile bo likasia bo likara ba ba bo sikelia mashile bo liko siketi bo la zakaria bashile bo. With the fruits of our lips, we worship you, King of Kings. We glorify your name, because you are the Alpha and the Omega. From the beginning and the end, we have only known you, Abba Father. You are the beginning and you are the end. You are the Alpha and the Omega. You are the one who started this in us. Thank you, Father, because everything that you have started in us, we shall see it unto the accomplishment, because you are faithful. You are the same yesterday, today, and forever. We glorify you, Lord of Lords. We glorify you, King of Kings. Oh, Abba Father, we can only worship you. We can only worship you. We can only worship you. Rika sike libra seke tene marada da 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 bo. Lesia la ba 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 ba. Lekolia marada ba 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 bo. Sike de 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 bo. Ashila da barinde kisikili da bahasuti de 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 bo. Yeshile de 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 de. Call his name. His name is Yeshua. Call out his name. Call out his name in your business. Call out his name in your finances. Call out his name in your marriage, in your career. Call out his name. He is worthy of our worship. Just to worship him with the words of with every kind of words that you hear in your spirit. Just bow down before him. Continue to worship you. Father, we worship you, the King of Kings. Harabashile ne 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 bo la sikara ba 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 bo yes le de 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 bo shiana marada basiketi la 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 bo yasakala barada basheketi de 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 bo yasakalina mashile ne barada basuli de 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 bo yesiketi la barada bashile Mwana Mungu, there's that melody that you hear in your spirit. Just bring it out. Just sing that song before the King of Kings, the Lord of Lords. He's worth of your praise. He's worth of your worship. Rikasha karada basiketele brahashende de barada basiketele brahashende de. I speak life unto your destiny. I speak life. I speak life.
unto your ministry. I speak life unto your businesses. I speak life unto everything that you do. Everything that you do, I speak life in the mighty name of Jesus. Natamka ukazidi kuthibitishwa katika neema na katika roho wa neema, uamsho na karama za Roho Mtakatifu ndani yako, mwana wa Mungu ambao umeungana pamoja nami. Endelea kuthibitika katika utukufu wa Roho Mtakatifu na karama zake. Usiache kuendelea kumwabudu na kumadhimisha mfalme wa falme kwa maneno ya kinywa chako. Endelea kumtukuza mfalme wa falme, kwani mahali hapa tunamshangilia na kumtukuza Mungu Baba katika Kristo Yesu. Hakika ni furaha na ni shangwe sana, mwana wa Mungu, kuungana pamoja nawe katika siku ya leo katika maombi. Na mtukuza mfalme wa falme, Bwana wa majeshi, na amani kwa ajili yako. Siku nyingine tena endelea kumwalika mwana wa Mungu ili wote tuzidi kumwadhimisha mfalme wa falme, Bwana wa majeshi, na amani mahali hapa. Naamini mwana wa Mungu pia umefurahia maombi haya, kwani hakika haya maombi hakika ni roho na ni uzima ndani mwako. Usiache kuendelea kumwadhimisha mfalme wa falme mahali popote unapokuwa, iwe ni kazini kwako, iwe ni kwenye biashara zako. Endelea kufurahia hizi karama za Roho Mtakatifu, endelea kuimba katika roho. Tuendelee kumadhimisha mfalme wa falme katika kila eneo la maisha yetu, kwani mfalme wa falme anastahili. Ndio maana mioyo yetu imefurikwa.